Naam, tunaanza taarifa zetu na taarifa za tanzia ambapo OCPD wa Mandera Mashariki Ekai Maruk ameaga dunia. Maruk pamoja na dereva wake walifariki kufuatia ajali mbaya barabarani. Watu wengine tisa walijeruhiwa akiwemo bintie aliye na umri wa miaka mitano ambaye alipata majeraha mabaya na mkewe. Wawili hao wamelazwa katika hospitali ya Kenyatta ambako wanapokea matibabu kwa hivi sasa. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Mandera Job Boronjo amethibitisha kisa hicho kwa kusema kwamba Maruk alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta usiku wa kuamkia leo, huku dereva wake Abdi Nur akifariki hapo jana alasiri katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari lilokuwa akisafiria kupoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa katika eneo la Madogo karibu na mji wa Garissa. OCPD huyo aliabiri gari hilo jijini Nairobi kutoka Mombasa ambako alihudhuria kesi mahakamani. Dereva wake amezikwa hii leo asubuhi katika kaunti ya Isiolo, huku maiti ya Maruk ikihifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kenyatta.